Kwingineko ni kwamba usajili wa vijana wanaotaka kujiunga na jeshi linaendelea katika kaunti ya Kisii ambapo foleni ndefu zimeendelea kushuhudiwa. Crispin Otieno anaungana nasi moja kwa moja sasa kutufahamisha mengi kuhusiana na shughuli hiyo ambayo vijana wengi wameimezea mate kwa muda na imeanza rasmi hii leo. Crispin. Na Nimrod, tayari tumefika katika uwanja wa Getembe hapa ikiwa ni Kitutu Central katika viungani mwa mji wa Kisii ambapo shughuli ya usajili na, kwa wale ambao wanatarajia kujiunga na kikosi cha ama vikosi vya wanajeshi. Shughuli hiyo tayari imeng'oa nanga na ilianza mwendo wa saa 2 asubuhi, na nataka tu kukupea taswira ulivyosema Nimrod, mamia ya vijana wamejitokeza. Kuna wale ambao tayari wanaendelea kukaguliwa hapa na maafisa wa kutoka jeshi. Unavyotizama hapa hivi ndivyo hali ilivyo Nimrod katika uwanja huu wa Getembe. Mamia hapa unavyoona hapa, wale ambao wameketi chini hapa, kuna kina dada, vile vile kuna wanaume ambao pia walifika hapa mwendo wa saa 12 alfajiri ili wajaribu bahati yao siku hii ya leo. Unavyotizama hivi ndivyo hali ilivyo, wanaendelea kukaguliwa. Pia kumekuwa na ile wakati wa vijana hawa kupewa nafasi kukimbia. Kuna wale ambao walikuwa wamefika hapa kuchelewa, cha kusikitisha kwamba wao ndio wako wengi zaidi. Nataka tu mpiga picha wangu labda kukuonyesha Nimrod kile ambacho kinaendelea katika lango kuu la kuingia katika uga huu wa Getembe. Mamia wamejitokeza japo wamefika kuchelewa, ndio maana unavyotizama hapo wamezuiliwa na maafisa wa polisi. Kila mtu hapo amejihami na stakabadhi zake za masomo, japo hawajui hatima yao itakuwaje. Ila kwa wale ambao walifika kwa wakati, tayari shughuli hiyo inaendelea. Unavyotizama wameketi chini, kuna hao upande huu wa kushoto, kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha Nimrod kile ambacho kinaendelea hapa. Kuna hapa ukifika, una baada kuonyesha stakabadhi zako za masomo, pia unakaguliwa hali ulivyo kimaumbile, na vile vile wanasema kwamba body physique ndio wanashughulikiwa katika eneo hili, na ni shughuli ambayo itakuwa inaanza kuanzia wakati ilivyokuwa imeanza mwendo wa saa 2 asubuhi, itakuwa ikielekea hadi saa 11 ambapo shughuli hii itakuwa inakamilika rasmi. Kwa sasa afisa msimamizi wa shughuli hii nzima Nimrod ametuambia kwamba baada ya shughuli hii atakuwa akituelezea tu kile ambacho wao kama maafisa kutoka kikosi hicho cha jeshi watakuwa wakikagua kutoka kwa vijana hawa. Vile vile wanatarajia kwamba shughuli hii itakuwa pasi na visa vya udanganyifu. Kwa hivyo umesikia vile hata wakuu wao walivyozungumza kule Nairobi, ndio shughuli ambayo wanaendelea kukagua. Wanataka kila mtu ambaye atakuwa akijiunga na kikosi cha jeshi akuwe ni yule ambaye amehitimu. Vile vile tutakuwa tukitaka kusikia kwa wale ambao walijitokeza katika uwanja huu, matarajio yao ni yapi siku hii ya leo, na shughuli nzima imekuwaje kwao. Kwa hivyo ni hali tu ya kusubiri, tutakuwa tukiungana nanyi tena baadaye Nimrod, tuweze kusikia kutoka afisa msimamizi wa shughuli hii nzima, na vile vile tutakuwa tukipata fursa kusikia kutoka kwa vijana. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwa sasa Nimrod, kwa kutenda studioni kwa sasa. Asante sana Crispin Otieno, huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kisii. Vile vile katika kaunti ya Nandi, mamia ya vijana wamejitokeza mjini Kapsabet